Nini unafanya? Pole mzee. Ulitolewa wapi wewe? Sasa ningekuwa malaika nikujua uko ndani ya pavu. Hauna hata adabu. Sawa pole. Sio kwa kupenda. Na nichungulie nikioga. Pole. Kama babu ni vieka, uwe waka moja nisikia vizuri. Amelipa ye, deni zangu zote amelipa yo. Aibu zangu zote ameondoa ye. Sani kuhuru. Sauti mzuri lakini mkojo mjezo kwa kitanda. My mommy says kukojwa is okay. Hey. Hii kitu iko kwa damu. Watu wanasemanga ugali natokanga kwa unga. Lakini leo Awiti has said kukojoa is not allowed in this house. Awiti, can you stop talking to my nieces like that? Eh? Wewe ni mtoto? Wewe ni mwenye anakojoa ni kama ndio social like Victoria. Kwa majina mimi naitwa DJ Shitiani. Mimi ni msanii wa kizazi kipya. Kwanza kabisa nataka kushukuru kwa kunikaribisha hapa. Maana nilidhani utanifukuza ama nitafukuzwa nje ya gate. This is the church, our doors are open. I hope you can understand that kazi ya church na kazi ya Mungu ni nyingi sana. All the same, we are here now. Sure. Kuninulia sauti ya subuhi yote kisirani. Toka uende ukawashe hizo bed sheets. Kwani ni nini? Hizi vitu lazima ni sock siku tatu ndio nioshe. Sisi osha mkoja ya mama mkubwa kama huyu nikupata sunu kwa joto. Wee! Mimi nitakupiga. Nonsense. Chukana sana na hiyo mdomo yako. She's so mean. Come on. Usijali. Nakuhakikishia hivi nimeenda kutafutia shule. Na sikawi. Nenda nikutafutie shule mzuri au utakana yeye sana. Atakuangalia tu kidogo. Lapu ni hivu. Sidiyo? Siwezi enda na wewe. Pukwa kweta ndiyo pata kuwa gumu. Siwache tu nikibie na sitakabia. I promise sikai. Sawa? Ebu nibie kidogo nisike vizuri. Unajua the way I'm so happy. Nikijua my nieces knows how to sing. Janet! Silvestre mburu ni za nini? Kwanu naogopa kugana majibaridi? Na usiniambie instansha yangu imechomeka. Aki, I replaced it just the other day. That guy has to go. Ananichungulia nikioga. What? Si ati alikuwa ajui niko bathroom. Eh? Alikuwa anajua vizuri sana. Lakini mbona ananifungulia mlango? We nawe, mbona unaoga bila kufunga mlango shuali? Lazima apack vitu zake zote sahihi. He either leaves or I leave. Hakim dosi, usiogope. Unajua kwetu hata huko nyumbani tunaoganga kwa mto hivi hisi wote. Kwa mino patrum, in fact, we save a lot of water. Usio, tunasaving maji. Hata mtu akiwa kwa bafu unaimba ile wimbo mbaya unapenda na mtu akiwa uko ndani. Sasa unanyamaza great mode, nitajua tu uko ndani ya maji. Haki, madam, pole. Yeye alikuwa amenyamaza. Mimi sasa ningekuwa malaika wa Mungu nicho kuna mtu ndani ya pafu. Alafu, si pafu iko na roki kutoka ndani. Kwani kazi ya hiyo roki ni gani kama uchafunga? What's wrong with you? Mara nyingi tunataka tuingie kwa kanisani na tuwarahisishie message. So, you're a gospel artist? Siko huko lakini ndio nataka kuingia vizuri. Kufanya muziki wa injili na kuleta competition ya juu huko ndani. So how do I help you? How can I be of assistance to you? Siko nataka kazi ya assistance hapa, nafanya muziki. At least nitumie gari kama hii yako ya kifahari na tuendelee na kazi nzuri. Hata nimetoa wimbo. Sijui kama unaweza isikia kidogo. Shetani nakuonea 18 cheza mbali. Shetani cheza mbali. It's quite something. It's quite something. Onya ndirinje na wande jimba wa nanga nairuka mkingo mucho ya. Madam, kumbe ulikuwa hapa. In fact, hata breakfast imeiva. Mzee yako tayari mrede. From today henceforth, I don't want you to serve or talk to him. Unasikia? Ay, kwa nini madam? Mimi najaribu kukusaidia. Lakini kama utake kazi sio? Sio hivyo madam. Nile hata unajua mzee. Kuna boundaries. Na sitashinda hapa nikikutetea nyambegea. Next time you mess up,
mimi mwenyewe nitapaka takataka zako uende. Madam, baby. Baby. Yeah. Bado unaendelea kuchezi vyombo? Bando. Sawa, hebu achana nazo, nataka nikutume hapa kwa shop. Ai bro, mimi nimechoka hata sijamaliza dakika 10 venye nimerundi. Ai. Sasa una complain nini? Pia wewe sasa enda. Kwani nitakuwa nashinda kwa barabara? Eh? Ati? Unaongelesha nani hivyo wewe? Bro, sasa unaenda ama uendi? But even before we get to all that, shitiani, you know, I'd prefer if you first told me more about yourself and why you want to get into this journey and why you want to go down this path. Because it's not an easy path, eh? Tell me why you want to get into the gospel industry. Why you have that pull to come and sing and bring the flock to the churches. Hey mom, hakuna haraka, tutapata tu. Mom, mbona mnanieka pressure hivi ya kupata watoto? Eh? We've only been married for 3 years. Kama ya kuna watoto wanne, mom, imagine hiyo ni shida yake. Sikiza mom, kuna mtu kwa mlango, nitakupigia. Sasa? Poa. Good morning. Morning. Tunaweza ongea? Yeah, sure. Karibu. Asante. Uko na nyumba poa? Hata mtu hizi sema uko Kangware. Yeah, unaongea je even kama wewe mwenye uishi Kangware. Crotas ndiye hataki tuhame. Eh? Mbona unasema haleluya na kuwa kitanda? Uwe mtoto. Suko na kierere. My mommy says asking questions the only way you get to learn. My mommy says, "Mwanze, wewe kwani unadhani sisi wengine tuna mami? Hapa it's only I will just say. Umesikia? I clean the sheets, where do you hang them? Kama unajua hadi kufua? Only mine. Na kazi nuki mkojo. Hebu tuende tukaanike. Hey! Futosha hadi bia, ukiendelea hivi. Hadi bado miaka utapiga dasta. Kuja mama. The book of 2 Kings says that when a musician played, the hand of the Lord came upon him. Najua hizo pastor, na ndio maana niko hapa nikusaidie. Then it is not sufficient that we are just empty vessels or we are just belting out tunes. Tunes. Yeah, then hiyo tuko sawa. Kama mmejitolea mtasimamia ringback tunes zangu, sio ni sawa? Kanisa ikule kama ni 60, mimi nikule kama ni 40. Kwa sababu nyinyi ndio mmesimamia kila kitu. Ni win-win. Injili inakataa kuwa tukue tu madebe matupu. Na Waswahili pia wakasema, debe tupu inapiga kelele ya juu. Na mimi natengeneza muziki wa juu, kuna tofauti mchungaji. Isn't it?